under the mural. Hakuna koti oda yote ambao walikuja nayo. Hakuna koti oda. Koti oda iko nayo mama. Hata mimi niliuliza kwani kuna koti oda ambao mliletewa wakasema hakuna. Tumeona tu tayari tunafurushwa na kupigwa. Hapa ni kwamba baadhi ya wengine tulitoka kule sehemu za wakazi, kule chini kwa Bundasaga. Kuna sehemu inaitwa Bundasaga ambao ni wawekezaji wale wa chumvi. Kwa hivyo tukaambiwa tutoke sehemu zile za kule tupande sehemu za juu. Huko ndo mtapata makao. Tukaona afadhali tupande huko juu, lakini baada ya kupanda huko juu tukaona afadhali tufuatilie tujue hii ardhi iko namna gani. Hii ardhi ambayo tumeambiwa tuende. Tukafuatilia paka tukaenda tukapata ile search. Ile search ikatuonyesha kwamba hii ardhi haina mtu yote. Tumelala msituni siku tatu bila ya kula. Tuko ndani ya msitu. Hakuna msaada wowote kufikia hapo. Tumetoka msituni, tumekuja kukaa hapa kanisani. Hatujaona msaada wowote, hatujaona serikali itusaidie. Sisi tunaomba usaidizi kwa serikali yetu. Mheshimiwa Bwana Rais Ruto na Gachagua na Mama Gertrude Mbeyu akiwa kama mwanamke mwenzetu. Tunaomba msaada mama atusaidie. Hii hali ambayo imefanya tumekuwa hivi imesababishwa na tuseme utumishi kwa wote. Utumishi kwa wote, huyu ni mtu ambaye ni amlinde kila mmoja. Yule ambaye ana tatizo amsikize na amuelewe. Je, kama mimi nitainua mguu wangu hapa mpaka polisi, nikifika pale polisi yule hataki hata kunisikiza mimi. Hii haja ya mimi kupeleka ule ujumbe pale nitakuwa nampelekea nani? Wameporwa kila kitu na wako hapa kanisani. Ikiwa hakuna usalama, sijui nitawafanyaje.